takribani kilomita 9.5 kutoka katikati mwa jiji la Nairobi, upande wa kusini mashariki na pia magharibi mwa barabara ya Outer Ring. Unafika katika mtaa wa Pipeline, Embakasi. Mtaa huu unapakana na makazi duni mengine kama vile Mkuru kwa Njenga na mengine yenye kipato cha chini na kati kama Fedha, Kware na Imara Daima. Mtaa huu umejulikana kwa sifa za wingi wa watu, majumba marefu ya kupanga, miundo msingi duni, mfumo duni wa kufanyaji taka na ugumu wa maisha kutokana na kipato kidogo cha wakazi hawa. Life ni ngumu. Si tunakwanga. Wanacheza ada tulipi nyumba. Ni mtaa wenye watu zaidi ya 150,000. Ni mtaa ambao unasifika sana nchini Kenya kwa urefu wa majumba ya kupanga na ya kibiashara. Ni mojawapo ya mitaa duni sana nchini Kenya na jijini Nairobi. Karibu kwenye makala ya historia na maendeleo ya mtaa wa Pipeline. Jina langu ni Jacob Okello. Tunapofika hapa takriban mwendo wa saa 3 hivi, picha kamili tunayokutana nayo ni ugumu wa maisha ulioanza kupitia nyuso za wakazi na maneno yao. Wenyeji wakitupa taswira kamili ya eneo hili. Nye bana, sisi kama mavijana tumeachiliwa sana. Yaani maisha ni ngumu, hakuna kazi, vitu zimepanda bei. Kidogo economy ya Kenya inatuangaisha kidogo, but tunangangana. Sura ya nje ya mtaa huu ni ya kupendeza kutokana na muonekano wa majumba na jinsi biashara zinavyoendelea. Lakini kila hatua tunayopiga kuelekea ndani inatupa picha tofauti. Mojawapo ya masaibu yanayopitia wenyeji hawa ni pamoja na: kuna wakati ambapo mnakuja mnakosa maji, mnanunua maji mtungi ya lita 20 mnanunua kwa shilingi 100, wakati ambapo tumekosa maji. Shida yenye tuko nayo Pipeline, utapata kuna changamoto kama manyumba huku nyingine si safi sana, utapata kuna takataka na hii imefriza na sewage, maji natoka. Hatua chache tu baada ya kuingia ndani ya mtaa huu tunakutana na biwi hili la takataka. Hatari ni kuwa lipo karibu na maskani ya watu na mahali pa kufanyia biashara. Wenyeji wakiwa na ombi moja tu kwa serikali. Pipeline ni mji ambao wakati mwingine unakuwa mchafu sana kwa sababu takataka zinajaa. Serikali inakosa kuja kuchukua takataka kwa takriban mwezi mzima. Alafu sasa hapo unapata kwamba takataka zimekuwa mingi na unapata kunakuwa na uvundo. So tunaweza serikali kwanza usingadie mambo na usafi Pipeline. Utapata masiwaji mingi. Maji imetoka kwa barabara, imetoka. Na ila inaweza tuletea magonjwa. Ila hilo ni jambo inapaswa serikali watuangalie sana, watu wa health, mambo na usafi. Kando na usalama na harufu mbaya itokanayo na takataka, kuna jambo lingine linalowatatiza wakazi hawa. Huu mji wa Pipeline, barabara zake ni mbovu sana. Kama vile tulivyo hapa, ukiruka nyuma ya hii mijengo huku nyuma, utapata barabara zimejaa taka, zimejaa maji, ambapo serikali ya huku haitaki kushughulikia, inashughulikia barabara ambazo ni kubwa, ile za main road. Ubovu wa miundo msingi. Na barabara mbovu zisizoweza kupitika. Wakaazi hapa wakisema kwamba serikali ni kama imewasahau. Ubovu wa barabara hasa za ndani ya mtaa huu hazingeweza hata kupitika na wale wanaotembea kwa miguu. Wenyeji wakiwa na ombi moja tu kwa serikali. Serikali ya chini nafai iangazie barabara za huku. Kwa kuwa watu wengi hapa tuliko unaona barabara iko sawa, watu wa huko nyuma barabara ni mbovu sana. So serikali ya chini nafaa pia iangalia kwamba hizo barabara inashughulikiwa. Mojawapo ya changamoto kubwa wanayokabiliana nao wenyeji wa mtaa huu ni ubovu wa miundo msingi, kama inavyodhihirika wazi katika muonekano wa barabara hii. Mtazamaji, barabara hii ni mojawapo ya barabara nyingi
wanazotumia wenyeji hawa kujipenyeza katika vichochoro vya mta huu. Lakini inavyoonekana ni kwamba wanahatarisha afya, kwani watoto wanacheza kando kando ya maji haya na pia biashara kuendelea kando kando ya barabara hii. Utakubaliana nami kwamba biashara zinafanya vizuri katika eneo hili, lakini vijana hapa wanalo ombi moja kwa viongozi wao wa eneo hili la Embakasi. Mr. Ruto John, halo. Aina haja niende mjengo niumie ati bure na nipewe pesa kidogo bana. Fanyaje? Pesa ya mavijana jo ifike. Wala. Lazima watu wasome bado. Watuangalie sisi vijana. Tunateseka huku, tunateseka. Mara tunapata job kwenye tunapata ni mjengo nini kwa aso, watu wengi tumesoma hatuna kazi. Watuangalie tu serikali tafadhali. Kutokana na wingi wa nyumba za kupanga, sehemu hii huvutia watu wa kipato cha chini kwa sababu ya uwezo wake wa kumudu kodi. Nyumba ziko mingi, kwa wakati wote ule hautakosa pahali pa kuishi, na nyumba zenyewe ni safi, nyumba zenyewe ziko na nafasi kubwa. Kwa hivyo hata mtu akiwa na familia utapata mtu anaishi maisha mazuri. Na jumla ya gharama ya maisha, Pipeline utapata chakula kwa bei nafuu sana, na wakati wote ule utaamka utapata chakula. Kati ya watu takriban milioni 4.3 kwenye kaunti ya Nairobi, kulingana na hesabu iliyofanyika mwaka 2019, Pipeline pamoja na Kwarewa na idadi ya watu takriban 160,000. Lakini licha idadi hii, wenyeji wanasema kwamba wanakosa kupata huduma muhimu kama afya na elimu kutoka kwa serikali kuu na ya kaunti. Pipeline hadi hatuna shule ya kanjo hata moja, hatuna hospitali. Nashangaa viwanja zote ziliuzwa. Hata tukisema hadi sikuzi mpira tunachezea hapa kwa lami. Pipeline kuna watu wengi, lakini kupata shule ya umma Pipeline ni shida. Kupata hospitali ya serikali hapa Pipeline ni shida. Kwa hivyo tunatumia vitu mingi ambazo ni za private, na hiyo gharama inakuwa juu sana. Ombi lao kwa serikali likiwa, waambia hadi MCA wetu bana, atubomolea hata ghorofa moja ikuwe kiwanja ama hospitali ama shule. Serikali inafaa iangalie jambo kama shule, hospitali. Kawaida ya maisha ya mjini, asubuhi haiashiriwi kwa mwika wa jogoo wala mlio wa nyuni, bali kwa kelele za waja, honi za magari au masaibu ya waja yanayowalazimu kutoka kitandani ili kutafuta riziki ya kila siku. Wafanyabiashara wengi tuliozungumza nao wakisema kuwa shughuli ya maisha huwalazimu kujituma kazini. Pipeline ni mtaa yenye vijana wanajitumanga, but mostly hawapatangi their best. Katika sehemu hii ambapo maisha yana changamoto nyingi, mwonekano huu wa asubuhi unakuja na ahadi ya siku mpya. Upepo mwepesi unapovuma unaleta kijibaridi kidogo pamoja na baraka tele za siku mpya. Vyote hivi vinaashiria mwanzo wa maisha mapya. Mimi kazi yangu na udhabitu hapa hivi na mitura. Mimi huuza samosa, smoky na chips. Nauza waru, nyanya. Lakini katika mandhari haya ya uzuri, kuna ukweli mgumu na wakabili wakazi wa maeneo haya. Lack of employment. Huku nje hakuna kazi. Hata in case upate kazi uandikwe na msee, madhara ndogo ndogo, naamua tu acha tujifanyie yako kidogo. Sisi unapata vitu kama waru zinapanda bei, time zingine unapata kama zimeoza, yani waru zinaoza. Sasa hii mbuzi hazipatikani, kwenda huko kwa soko hakuna vichwa. Kuna masaa kazi nakuanga poa, na masaa zingine kazi nasimama. Makazi yanapunguka, yani kuanzia masaa saa 7 hadi saa 9 kazi haiendi poa, makazi yanapunguka. Ukweli ambao sasa baadhi yao wameshaukumbatia kwa kuwa jitihada zao hazijazaa matunda na wanasubiri tu kudura za Mungu. Ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira na uhaba wa rasilimali ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Enye manze, maisha vile natupeleka huku hivi jo si rahisi.
Wakati jua linapoinuka inawaka kama ishara ya matumaini, lakini pia ni kielelezo cha kazi ngumu inayowangoja. Wengi wanakabiliwa na changamoto za kutafuta chakula, huduma za afya na elimu bora kwa watoto wao. Hata hivyo, licha ya hali hizi ngumu, moyo wa mwanadamu hauwezi kukata tamaa. Hey, na manage bana. Imagine uende kwa nyumba bila kashilingi. Hey, nayo. Wakazi hawa wanajitahidi kuangalia upande mzuri wa maisha. Kila asubuhi nawapa nafasi mpya ya kujenga ndoto zao na kuimarisha matumaini yao. Wanajua kuwa jua litachomoza kila siku, likiwapa nguvu ya kuendelea kupambana na changamoto zao. Katika uso wa magumu, wanakumbuka kuwa matumaini ni nguvu ambayo haiwezi kupotea, na kwamba kila hatua wanayoichukua inakaribisha zaidi kwenye malengo yao. Licha ya haya, vijana wanazidi kuhimizana. Hii kazi na tu ni kujituma tu na ujiamini na utie bidii. Hii kazi ni nzuri, wakati kazi flow iko poa, pesa iko. Lakini saa hii kazi iko chini sana. Vijana wazingatie mambo ambayo inaweza kusaidia pia. Fanye mambo kama ni biashara, tusikae bure, tusikae idle, tuchangamuke tupate kitu. Siwezi waambia hakuna kazi. Si lazima uajiriwe. Unaweza anza hata na smoki kwa barabara. Si lazima ukuwe na troli, unaweza tembeza hata kwa ndoo na itaenda. Muda unavyozidi kusonga, ndivyo shughuli zinavyozidi kushika kasi katika maeneo haya. Watu wanajitayarisha kuingia kwenye shughuli zao za kila siku. Vijana kwa wazee, wake kwa waume, wasichana kwa wavulana wanaanza kujishughulisha kwa kazi za kutafuta riziki. Kwa kuwa ni wakati wa asubuhi na wengi wanapata kiamsha kinywa, biashara inayonoga sehemu hii ni ya kuuza vitafunio kama vile mandazi, chapati, samosa na mikate. Vitafunio hasa mandazi na chapati ni maarufu na chanzo cha kipato kwa wengi. Wapishi wanajitahidi kuhakikisha kuwa bidhaa zao ni za ubora wa juu ili kuvutia wateja. Yote haya yanafanya kwa lengo la kujikwamua kutoka kwa umaskini. Kila senti wanayopata inawapa matumaini ya kuwa kesho yao itakuwa bora kuliko leo yao, huku wakielezea changamoto wanazopatana nazo na namna wanavyozikwepa. Customer akituma pesa a reverse, hata ndo nikafanya nikafungua pochi imereversiwa, nakuambia. Kwenda huko kwa soko hakuna vichwa zinakosekana. Yaani unapata tukienda, hata ukienda unafaa unaenda mapema, unaenda hadi saa 10 usiku ndio ungoje vitu uzipate. Unapata hapa unaanza kupika kitu saa 5. So unapata uko ready kupiki kupea watu lunch. Yeah, na watu pia unasikia watu huko unanunua expensive kwa soko, ukuja hapa watu pia wanalia. Tuko juu, lakini si kupenda kwetu, hata si soko iko hivyo. Muda unavyosonga ndivyo idadi ya watu inavyozidi kuongezeka katika barabara za mtaa huu. Wengi wanaendelea kutafuta riziki hata kwa jua la utosi. Kwenye vibanda kando kando ya barabara, biashara ndogo ndogo zinaendelea kuimarika. Watu wanauza matunda, mboga, nguo na bidhaa nyingine za kila siku. Hizi ni juhudi za kujitafutia riziki na kuweza kukimu mahitaji yao ya kila siku. Kila mteja anayekuja kununua bidhaa ni hatua nyingine wanayopiga kuelekea kwenye mafanikio yao. Katika kila shughuli wanayoifanya, kuna hadithi za nguvu, uvumilivu na matumaini. Licha ya makali ya miale ya jua,
wanajitahidi kwa kuwa watakulia kivulini, na kila mmoja anajitahidi kuandika hadithi yake mwenyewe. Hadithi ya mafanikio ambayo lazima ikamilike, ije mvua lije jua. Changamoto japo zipo, wanaziona kama daraja la kuwavusha ng'ambo wanayoitaka. Biashara katika mtaa huu hunoga kadri muda unavyosonga, kila mfanyabiashara akitumia lugha bora zaidi za kuwavutia wateja wake. Barabarani wanaokwenda kwa miguu na kishana na magari na pikipiki, watu wanaonekana wakibeba bidhaa za kuuza kwenye masoko, wengine wakipika vyakula kando kando ya barabara. Wengine wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, wakiongea kwa sauti za furaha huku wakicheka na wateja wao, wengi wakitupa siri ya mafanikio yao kibiashara. Kazi ni kung'ang'ana tu, bora tumepata madini za kufanya kazi. Naweza pata umeanzisha na kurudisha chini, hata unaweza funga hiyo kazi weke ingine, lakini tu natafuta connection kwa wenye wameanzisha, wanakupeleka kwa wenye sasa wanauza na uze. Wengine wanashughulika na usafirishaji wa bidhaa kwa kutumia mikokoteni, baiskeli au magari madogo. Kwa wale wasio na kazi, wanaombi moja tu. Vijana wana kazi, hata mabibi hatuna. Manzee jo, hakuna hadi pesa. Ambia presidenti acheze tu kama ye. Kama ye, watoto tu ndio wengi na hatujui. Presidenti, hadi kwa manzee tumeshindwa bana. Tuokore sisi kama mayuti bana, hata kazi tupate. Hata kama ni manduthi mtureteza lona hapo mamkokoteni mawiri baro, si tutashukuru bana. Tuwezi kosa kufanya kazi, sinuwa tuko na stamina. Kazi tutafanya, musituachirie bana. Watuangalie sisi vijana, tunateseka huku tunateseka. Mara tunapata, jogo nye tunapata ni mjengo, nini, kuaso, aso, watu wengi tumesoma, hatuna kazi. Watuangalie tu serikali, badhali. Wengi wanaonekana wakiwa na ndoto na matumaini kwamba bidii yao itazaa matunda. Taswira hii inadhihirisha umoja na nguvu ya jamii hii. Ingawa mazingira ni duni, kuna hisia ya matumaini na juhudi za pamoja. Kila mtu anajitahidi kuboresha maisha yake ili kufanikisha malengo yao. Katika mwonekano wa jioni, jua linavyozama kwa taratibu, likiangaza anga kwa rangi za dhahabu na rangi za shaba, ni picha ya kupendeza lakini yenye huzuni. Katika sehemu hii ya watu wenye kipato cha chini, japokuwa jua linazama, matumaini ya watu hawa hayazimiki kamwe. Wakati jua lipunguzapo makali yake na uhai wa mtaa huu unazidi kuonekana, wanawake wanatoka nje na biashara ya mboga inanoga. Vijana wanacheka na kuzungumza, wakichangia katika harakati hizi za kutafuta riziki. Ingawa mazingira yao yanaweza kuwa magumu, kuna hisia ya umoja na mshikamano. Wanajua kwamba pamoja wanaweza kuvuka changamoto zozote zinazowakabili. Mwisho wa siku, jua linaweza kuzama, lakini matumaini ya watu hawa yanabaki angavu kama nyota zinazoanza kuonekana angani. Wanaamini katika kesho bora, na kila mmoja anajitahidi kwa ajili ya maisha mazuri kwa ajili yao na ya vizazi vijavyo. Hivyo hata jioni ikifika, matumaini yao yanaendelea kung'ara, yakionyesha kwamba licha ya giza la maisha, mwanga wa matumaini hauwezi kuzuiwa. Baada ya mchana kutwa wa shughuli, giza linafunika mtaa huu, lakini hili haliwazuii wenyeji hawa kuendelea na biashara zao, wengi waking'ang'ania wateja wa jioni. Shughuli zimeshika kasi, waja wanajitosa barabarani kutafuta chajio. Japo ni usiku katika mtaa huu wa Pipeline, biashara zimenoga. Ni wakati ambapo wakazi wanajitahidi angalau kupata faida ambayo hawangepata wakati wa mchana. Muda wanavyosonga, wanaanza kupiga guu mosi guu pili kuelekea nyumbani kwa hatua za haraka.
Wakati giza linaposhuka zaidi, mwanga wa taa za mitaani unawaka, lakini hazitoshi kuondoa hisia ya upweke katika mtaa huu. Mtaa unavyojaza giza, sauti za maisha zinapungua. Nyumba zinaonekana kama vivuli vya huzuni, na milango inafungwa kwa taratibu. Kelele zilizokuwepo hapo awali zinapungua, na vichochoro vinajificha gizani. Hatimaye mtaa unabaki wazi, ukiwa na utulivu wa huzuni. Mtaa ambao hapo awali ulikuwa na maisha unakuwa kimya. Giza linatawala, lakini katika giza hilo, matumaini yanaweza kuonekana kama nyota angavu angani. Ingawa mtaa umejaa giza, tunakumbuka kwamba kila siku huja na asubuhi mpya. Na katika asubuhi hiyo, matumaini ya watu hawa yanaweza kuibuka tena kama mwangaza wa jua unavyorejea.